kutoka pembe zote za dunia. Hizi ni taarifa za Radio Urumuri. Bila maegemeo, bila mapendeleo. Hujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumamosi tarehe 21 Disemba mwaka 2019. Kwanza ni muhtasari wa habari. Serikali ya Rwanda iliapa kuwa itaendelea kubomoa mitaa ya mabanda katika jiji la Kigali bila kujali athari na hatari zinazowakabili wananchi waliobomolewa mali zao. Na Rais Paul Kagame alikamilisha kongamano la kitaifa jijini Kigali lijulikanalo kama umushikirano jana Ijumaa tarehe 20 Disemba mwaka 2019. Na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wafungwa waliokamatwa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wakufungiwa katika kambi ya kijeshi ya Munyinyi. Shirika la Umoja wa Mataifa linatoa wito kwa serikali ili iweze kuwapatia huduma za muhimu za kibinadamu wakimbizi hao kutoka Rwanda. Chini Burundi, Rais Pierre Nkurunziza alifanya sherehe na maofisa wakuu wa ulinzi wa nchi ya Burundi. Habari kamili. Bomoa za mitaa duni ya mji wa Kigali zinaendelea na wananchi wengi wamesalia bila makao. Serikali inasisitiza kwamba wananchi wanaoishi kwenye maeneo yasiyofaa wataendelea kuhamishwa ili waepushwe na hatari za mafuriko ya mvua. Alipokuwa akifunga kongamano la kitaifa umushikirano jana Jumaa tarehe 20, Rais Paul Kagame alisema kwamba serikali haitagharamia hasara zilizosababishwa na ubomoaji wa mitaa ya mabanda iliyoko katika jiji la Kigali. Mwenyekiti wa haki za kibinadamu nchini Rwanda Bwana Rutihunza Theobar alitetea wananchi na akaomba rais kujali maslahi ya wananchi wote, maskini na matajiri. Habari za Sauti ya Amerika zinatufahamisha kwamba wananchi wanalala nje na wakistahimili kibaridi kingi na hata wingi wa mvua inayonyesha katika eneo hilo la Kigali. Na baadhi ya wananchi waliobomolewa nyumba zao walisema kwamba walipewa 1060 franka za Rwanda ambazo zitawasaidia kukodisha nyumba kwa miezi miwili tu. Na wananchi hao wanasema kuwa pesa hizo ni chache mno na hawajui wataenda wapi baadaye. Tukiendelea na habari za Rwanda ni kwamba kongamano la kitaifa la 17 lilikamilika jana Ijumaa tarehe 20 Disemba mwaka 2019 jijini Kigali. Mkutano wa kitaifa umushikirano ulijumuisha watu wafikao 2000 kutoka ndani na nje ya nchi. Na kulingana na habari za BBC, hakuna ripoti ya maamuzi iliyotolewa baada ya mkutano huo kukamilika kama ilivyotangazwa na waandalizi na wasimamizi wa mkutano huo. Lakini masuala ibuka yalizungumziwa katika mkutano huo kama vile umaskini uliojikita mizizi kwa wananchi wote. Kuliripotiwa kuwa pia kuna idadi kubwa ya familia zinazosambaratika nchini Rwanda na kupelekea watoto wengi kuathirika kimasomo na hata kiafya. Walimu wa shule za msingi pia nao walitoa kilio chao wakiripoti kuwa mishahara yao ni midogo sana kiasi cha kwamba hawezi kugharamia shule za watoto wao. Na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, shirika la Umoja wa Mataifa linatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwahudumia watu ambao ni wakimbizi waliofungiwa katika kambi ya kijeshi ya Munyinyi.
Kufuatia ubomoaji wa kambi ya Karehe ambayo ilikuwa inawapa hifadhi wakimbizi kutoka nchi ya Rwanda na msako mkali dhidi ya wakimbizi hao kutoka nchi ya Rwanda waliojificha katika misitu ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, inaripotiwa kuwa watu zaidi ya 2000 walifungiwa katika kambi ya kijeshi ya Munyinyi. Kunaripotiwa pia kwamba watu 21 walishaaga dunia katika kambi hiyo ya kijeshi ya Munyinyi. Mjumbe wa shirika la Umoja Mataifa bwana David Las Ladove aliomba serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuruhusu wafungwa hao wapewe huduma za kibinadamu. Pia msimamizi wa MONUSCO bwana Matthias German alisema kwamba haijulikani hali ya wafungwa hao, huku ikizingatiwa kwamba hakuna mtu yeyote anayeruhusiwa kuwaona, hata MONUSCO wenyewe hajaruhusiwa kuingia ili wajue ni kitu gani wanachofanywa, wala shirika lolote la kibinadamu. Na nchini Burundi, Rais Pierre Nkurunziza alikutana na maofisa wakuu wa usalama pamoja na wakijeshi nchini Burundi jana Ijumaa tarehe 20 Disemba mwaka 2019 walipokuwa wanamfanyia sherehe ya kumtakia mwaka mzuri wa 2020. Na katika habari za BBC ambazo tunafikishiwa kwa sasa, tunafahamishwa kwamba Rais Nkurunziza aliwashauri wanajeshi kuendelea kuwa na nidhamu inayowafaa wanajeshi. Rais Nkurunziza aliwaonya wale wanajeshi wanaoshirikiana na maadui aliowalinganisha na mwewe, akisema na mnukuu, kuku wakitaka kuangamia huwa marafiki na mwewe, mwisho wa kumnukuu. Rais Nkurunziza alisema kwamba adui wa Burundi anajulikana. Nkurunziza alisema kuwa hakuna adui wa Burundi asiyejulikana. Rais Petro Nkurunziza alimaliza akiambia wanajeshi kujiepusha na adui, akisema kuwa wale walioshirikiana na adui wao aliyemuita mwewe hawako kamwe au hawako tena na yeye. Hata kama Rais Pierre Nkurunziza hakutaja mtu yeyote ambaye alimuita adui ila kutumia mafumbo kama vile kumuita mwewe, hotuba yake iliibua hisia kali kwa wingi, ikizingatia kwamba hivi majuzi katika mkutano wa eneo la kanda la maziwa makuu, Rais Pierre Nkurunziza alishtumu nchi ya Rwanda kuwa chanzo cha kuzorota kwa usalama wa nchi ya Burundi, huku akihusisha nchi hiyo ya Rwanda na uvamizi uliofanyika katika wilaya ya Mabayi, huku pia akitaja kuwa serikali ya Rwanda ndiyo inawahami kijeshi wakimbizi wa Burundi walioko nchini Rwanda na kuwaleta au kuwatuma kushambulia nchi ya Burundi. Lakini kwa upande wake nchi ya Rwanda ilizidi pia kukana kuhusika na kuharibika kwa usalama wa Burundi, bali nao wakasota kidole kwa serikali ya Burundi kwa kuwahami na kuwasaidia kijeshi wale ambao wanavamia nchi ya Rwanda. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hatuna la ziada ila kukamilisha habari zetu za leo, na kabla ya kukuaga na kukumbusha kwamba serikali ya Rwanda iliapa kwamba itaendelea kubomoa mitaa ya mabanda bila kujali hatari zinazo wakabili wananchi waliobomolewa nyumba na mali zao kuharibika. Na Rais Kagame wa Rwanda alikamilisha kongamano la kitaifa linalojulikana kama umushikirano mjini Kigali jana Ijumaa tarehe 20 Disemba mwaka 2019. Na shirika la Umoja wa Mataifa linatoa wito kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwajali wale wakimbizi waliofungiwa katika kambi ya kijeshi ya Munyinyi. Na nchini Burundi, nafahamisha kwamba Rais Pierre Nkurunziza alifanya sherehe na maafisa wakuu wa jeshi na polisi wa nchi ya Burundi, na akawaonya kuhusu kushirikiana na maadui wao aliyowaita mwewe. Na mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri,
sina la ziada ila kukuaga ni kutakia kuwa na usikilizaji mwema wa vipindi vingine vinavyosalia vya Radio Urumuri, huku nikikutakia pia kuwa na wakati mwema wenye baraka. Jina langu ni Fabian Mwita, hadi kesho, alamsiki. Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, radio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.